Kujiongeza katika maisha ya mwanadamu ni kitu ambacho ni muhimu sana. Na kwa siku ya leo naomba tuangazie kujiongeza kwa upande wa majumbani. Nyumbani tuna watu ambao ni tegemezi na watu ambao wao wanatusupport. Kwa mfano, wale ambao wanategemea wanakuwaga watoto, ndugu jamaa na marafiki. Tunaongelea wale ambao wanakaa kwa muda mrefu nyumbani kwa mtu. Kwa sababu gani tumeamua kuongelea hiki kitu? Kwa sababu vijana wengi na watu wengi wanafanyaga makosa makubwa sana ambayo yanafanya wazazi au walezi au mlezi kuongeza stress badala ya kupunguza. Kwa mfano, mwenye nyumba au mlezi wanatupa ada, wanakisha tuna umeme, maji, social services zote. Unakuta mtu yupo kwa anko, lakini anko anakuja na viatu, anaviacha vichafu. Hivyo viatu vinalala mpaka kesho yake anaenda kazini. Come on. Wewe kama ni kijana au mgeni, mwenye nyumba anakupa kila kitu. Unashindwa nini kuchukua vile viatu vyake ukavitoa vumbi? Mtu analipa kila kitu, lakini anakuta nyumba nzima imejaa buibui. Watoto mpo, marafiki mpo, na ndugu mpo. Ngoja niwaambie, hivyo vitu vinatia sana hasira, na mimi pia ni mlezi. Hivyo vitu vinatia sana hasira, lakini pia visiposemwa, ndio nakuta tunajenga taifa la watoto ambao ni wazembe. Yaani umezeeka haji kukuangalia wakati wewe ni mzazi wake na umetimiza majukumu yako yote mpaka anakuwa. That is not fair. Not fair at all. Mtu anapokutimizia kila kitu, kiukweli unatakiwa ujipendekeze, unatakiwa uhakikishe kwamba huyu mtu anakuwa comfortable. Kwa sababu hiyo TV ambayo unashinda unabonyeza remote, yeye ndiye analipia DSTV, Azam TV, ndiye anayelipia Star Times. So, anapotoka kazini, make sure yuko comfortable. Kama hana heater bafuni kwake, kama anapenda maji ya moto, mchemshie. Yaani kwenye kujiongeza vitu vidogo vidogo, unaweza ukakuta umemloga mtu. Yaani huyo mtu anakuletea zawadi, yaani anaenjoy ukiwepo. Lakini nyie kaeni mkiwa mnategesha, mnaangalia smartphone ndio kila kitu, it is not going to help you. Vijana, wageni na kila mtu, anzeni kujiongeza. Mwenye nyumba anapotimiza kila kitu, hivi vitu vidogo vidogo kutuma kazi unatakiwa uifanye na umpe jibu. Make sure asichanganye stress za kazini akachanganya na wewe tena unaanza kumkwaza.